Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Waiguru pamoja na aliyekuwa mbunge mwakilishi wanawake wa Gui wa Girishi hii leo wameweka kando tofauti zao za kisiasa na kuahidi kufanya kazi pamoja. Tofauti baina ya wabili hawa zilianza kwenye kinyaganyiro cha kiti cha ugavana kwenye kaunti hiyo ya Kirinyaga kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Hivi karibuni wa Gui wa Girishi ameteuliwa kama mwenyekiti wa kampuni ya Kenya Seed Company. Baadhi ya Wakenya wamewataka Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kuiga mfano wa wabili hawa na kuweka kando tofauti zao za kisiasa.